Well, the ongoing debate on national resources sharing has taken a new twist after President Ruto's allies in Ukambani called for the inclusion of geographical area in the matrix. The appointment in Kitui County and Kitui East Member of Parliament Nimrod Mbai wants the conversation on one man, one vote, one shilling, ignited by Deputy President Rigathi Gachagua, changed to one man, one shilling, one kilometer. Wanji Sustin has filed the following report concerning the debate in the country. One man, one vote, one shilling, one kilometer. It is the current talk among politicians in the country. Deputy President Rigathi Gachagua's proposal mode of sharing national resources has continued to elicit mixed reactions. Ukambani leaders led by Kitui East Member of Parliament Nimrod Mbai now wants the conversation on Gachagua's proposal changed, stating that if implemented, it will negatively affect underdeveloped regions in the country. Sisi mambo yetu, kwa sababu tumekaa sparsely populated, na tuko na inji kubwa, na northeastern kuko hivo, na coast ukienda kuko hivo, iyo ni njia inaweza tawanya wana inji, tupige hesabu ya kilometers za inji. Iyo ikifanyika katika mgao wa pesa ambao zinakuja county, county yetu ya Makueni itapoteza 658 million. Itakuwa ni minus. County ya Machakos itakuwa ni minus 1.2 billion. County ya Kitui itakuwa ni minus 770 million. In Bungoma County, MPs led by Kimelili Member of Parliament Didmash Barasa have scoffed at the Deputy President Rigathi Gachagua for opposing the government's effort to revive the economy. I want to ask you, my boss, our Deputy President, is that how you want to pay William Samoei Ruto? That you have begun to speak the language of the opposition. Sisi hapa tunaendelea kuumia. Na yeye wakati hiyo alikuwa anasema shares. Shares. Sasa nguruwe kwa mkuki anaanza kusikia uchungu ile wa mboga alikuwa anasikia. On his part, the chairman of the Parliamentary Committee on Budget, Ndindi Nyoro, has defended the government's move to impose new taxes on this year's budget estimates, explaining that they aim to improve the lives of Kenyans. Ile pesa ya juu zaidi tumeweka kwenye Wakenya wako. Kwenye Wakenya wako. Labor intensive industries but also social investments. Ya kwanza, over 650 billion shillings tumeweka katika elimu ya watoto wa Kenya. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, umeleta budget nzuri ambayo ni very impressive ya kubadilisha nchi hii. Lakini najua ndugu yetu Kuria Kimani anapongoja kule nyuma. Yeye pia anakuja na finance bill. Anakuja kutukata ushuru. Nyinyi wananchi mnao sema tena tuongeze ushuru nchini. But mambo mengine lazima pia tuweke ushuru. Si ndio? Sababu mimi juzi niliokoka. So pombe nikaachana nayo. So hata ukiongeza ushuru kwa pombe mimi zinajida. The Member of Parliament for Bumula Constituency Wamboko Wanami has maintained the position that he is one of the MPs who will oppose it, saying that it does not mean that they are targeting President William Ruto, but it is for the sake of mwananchi. Mimi sijamchukia Ruto, lakini natetea wananchi nasema, Mheshimiwa Rais, kaa chini, uone uongee na wananchi kwa sababu hii finance bill inawaumiza. Na tunasema kama tunataka kweli kuleta rasilimali kwa watu wetu na kuguza uchumi, lazima viongozi waangalie hiyo. Orange Sustin, TV 47.